Ninayekualika katika kipindi hiki cha Amka na Imba Nasi, langu jina ni Salome Mlai. Hapa nitakusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya Jumatano ya leo, na hapo baadaye nitakusogezea habari za michezo kwa asubuhi ya leo. Twende sambamba hadi pale nitakapotia nanga, na moja kwa moja nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa inasema sababu 3 za ondoa wanafunzi vyuoni. Ni kwa mujibu wa ripoti ya TCU, mbali na tatizo la kufeli linaloongoza, changamoto za kiuchumi na ukosefu wa matumaini ya ajira vyatajwa. Wasomi waanika suluhisho la tatizo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema waajiriwa wanavyonasa mtego wa mikopo, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Mabadiliko ya mwili yanavyotesa wanawake, habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Watanzania walivyo hatarini kwa maradhi ya husuyo lehemu, habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Kitanzi cha Ruto uchaguzi 2027, ni habari inayoendelea ukurasa wa 12 na wa 13 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, hili linasema kishindo mkutano wa Afrika 50 kuanzia leo Dar es Salaam. Macho masikio ya Afrika kwa Tanzania unafanyika kwa mara ya kwanza nchini. Rais Samia kupokea wakuu wa nchi. RC asema maandalizi yamekamilika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Tanzania mwenyeji wa mkutano 153 wa IPU, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Wasomi UDSM waonesha ubunifu wa hali ya juu 88, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Naibu waziri balozi wapongeza uhifadhi wa mazingira, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Watuhumiwa wa kuflash simu za wizi wakamatwa, habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Serikali kununua mashine ya kusindika zao la mkonge, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Trump, Iran ikubali makubaliano au ijisalimishe, habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Wiki ya unyonyeshaji, kunyonyesha kwa ajili ya mwanzo endelevu maishani, habari kamili inaendelea ukurasa wa 11 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Hassan anasema dada unatangaza vizuri sana na kupenda sana, asante sana. Nikipita na ujumbe wake, huyu anaitwa graphic designers, anasema wapi? Ni studioni tu, ni hapa. Naliangazia gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari kubwa inasema Afrika 50 kukutanisha marais wanne Dar es Salaam, lengo ni kujadili hatma ya miundombinu Afrika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Dr. Samia mgeni rasmi mkutano wa 153 IPU Arusha, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. LAAC yaanza kuhoji halmashauri 39 na kushughulikia maoni ya CAG, habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Toski ina mfumo pekee kudhibiti ubora wa mbegu, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Habari nyingine hapa inasema UDSM yabuni bidhaa za mazao ya nyuki kuongeza thamani na fursa za ajira, habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Murtaza Mangungu Magori wasimamisha mvutano wao kupisha timu ijiandae, habari kamili inaendelea ukurasa wa 14 kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Hassan anasema ni radio gani? Hii ni Imba Nasi Online Radio. Naliangazia gazeti la Mwananchi Huru Tanzania kwa Jumatano ya leo. Habari kubwa inasema TADB yampongeza Rais Mwinyi, yasema ameboresha mazingira ya uwekezaji Zanzibar, ameleta mapinduzi makubwa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Benki hiyo imekopesha bilioni 15 kwa miradi 57 Zanzibar. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Tanzania kunufaika na fursa za uwekezaji mkutano wa Afrika 50, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Serikali yawataka wananchi waliwale kuendelea kudumisha amani, habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Waziri wa kilimo wa Sudan Kusini avutiwa na mfumo wa Toski wa kudhibiti ubora wa mbegu, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. TIA yajivunia kutengeneza wahitimu wenye uwezo wa kujiajiri, habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwananchi Huru kwa Jumatano ya leo.
Haya, David anasema Mangungu boy. Bwana, wamesema tofauti zao wamezimaliza. Hassan anasema iko mkoa gani? Tunapatikana Dodoma, Tanzania. Na ligeukia gazeti la Biashara Leo kwa Jumatano ya leo. Habari kubwa inasema TADB anogesha 88 Zanzibar, yaimarisha usalama wa chakula Pemba na Unguja, yawajengea uwezo wa kulima na wafugaji, wavuvi elimu ya fedha, yawanoa matumizi ya teknolojia za kisasa za uzalishaji, yawaunganisha na masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Biashara Leo. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili la Biashara Leo inasema kwamba mkutano mkubwa wa Afrika 50 kukuza fursa za uwekezaji na miundombinu nchini, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili. Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA yataja siri wahitimu wake wengi kuwa na uwezo wa kujiajiri. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Biashara Leo kwa Jumatano ya leo. Nikiliweka pembeni na liangazia gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema TADB SMZ watoa ng'ombe 244 wa maziwa kwa wafugaji. Ni kupitia mradi wa wasindikaji na wazalishaji wa maziwa TI3P. Wana thamani ya shilingi milioni 993. Yashiriki maonesho ya 88 Zanzibar. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Mkutano wa Afrika 50 kukuza fursa za uwekezaji na miundombinu ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Waziri Sangu, serikali imedhamiria kumaliza migogoro ya wakulima na wafugaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Mwanafunzi wa TIA abuni mfumo wa kidijitali wa kusimamia mauzo na biashara, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Wakala wa vipimo WMA waelimisha namna ya kubaini gesi pungufu, ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Asante sana Hassan kwa ujumbe wako. Na aliangazia gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema TADB inavyochochea uchumi wa Unguja na Pemba, yashiriki maonesho ya 88 Zanzibar, yakopesha shilingi bilioni 15 kwa miradi 57. Mradi wa wasindikaji na wazalishaji maziwa TI3P waimarika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. WMA yataka wananchi wa hakiki mitungi ya gesi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Mkutano wa Afrika 50 kukuza fursa za uwekezaji na miundombinu. Mwanafunzi wa TIA abuni mzani wa AI kumkomboa mkulima, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mtanzania Leo. David anasema dada, una sauti nzuri sana. Leo una zawadi yako ya Oktoba 8. Okay. Hiyo zawadi nilikuwa naisubiria kwa hamu kubwa sana. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema kilio cha katiba mpya cha tikisa ngome, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Namna sigara inavyowaua taratibu watu wasiovuta, hii ni ripoti maalum inayoendelea ukurasa wa 4 na wa 5 kwenye gazeti la Nipashe. Wataalamu wataja siri inayosukuma wapenzi kuuana, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Bangi yabainika kulimwa kwenye ardhi ya kijiji, habari kamili inaendelea ukurasa wa 7. Adam Matuga anasema journalist, niko hapa Adam. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Nipashe inasema kilimo cha geuka hasara kwa wakulima mahindi, gunia lauzwa 36,000. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 17 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naliangazia gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa inasema ujio wa marais 6 kuibua fursa tele, wanahudhuria mkutano unaolenga kuharakisha maendeleo ya miundombinu Afrika kupitia ushirikiano kisekta. Tanzania kuendelea kujitangaza kuwa kitovu cha biashara, uwekezaji na maendeleo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7. Nondo za Profesa Wangwe dira 2050
ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Chacha asisitiza CCM kuwa karibu na wanachama. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 15. Matatani kwa usafirishaji haramu wa binadamu ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Mzee Malesela ahimiza amani. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Viongozi halmashauri 39 nchini kikaangoni ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Panya hutumika kukabili ujangili. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 12. Gavana aonya ukopaji holela ni habari inayoendelea ukurasa wa 15 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Okay. Haruna anasema dada, kiukweli hiyo sekta inakufa sana. Okay. Fodhoboy anasema dada, habari za asubuhi hapo mjengoni ni njema kabisa. Anasema nataka nikuulize, Simba anacheza na timu gani? Simba Day anacheza na timu ya Polisi kutoka pale Kenya. Jackson anasema mambo vipi mpenzi, umeamkaje? Nimeamka salama kabisa Jackson, habari ya kwako? Huyu anasema anaitwa Fidelix Vintan aka Cuba kutoka Mtamba, Mozambique. Anasema habari za asubuhi mjengoni sister wangu, habari za hapa ni njema kabisa. Anasema nakubali sana sister wangu. Okay, nashukuru sana Fidelix kwa ujumbe wako. Okay. Haya, huyu anasema Bonreville Martino, asante sana. Adamu anasema uko na sauti nzuri toka jana na kufuatilia, acha ni kufollow tu. Shukrani sana. Naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa uzito hapa inasema marais Afrika kujadili miundombinu Dar es Salaam. Rais Samia kuhutubia. Serikali yashauriwa ionyeshe vipaumbele dira 2050. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Trilioni 10 za beba uchumi, ukwasi benki wafikia trilioni 6. BOT atoa msimamo, zawadi harusi ya Katoro. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Mzumbe mgusa wa PPP kuongeza mapato. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7. Tanzania yazoa medali mashindano ya hisabati kimataifa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 18. Madaktari waeleza athari kukoma hedhi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Malengo dira 2050 yagusa umri wa kuishi malezi umaskini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Bei ya mafuta ya shuka, ekari 3117 za bangi za teketezwa. Samia Museveni kuimarisha ushirikiano maeneo 6. Habari inaendelea ukurasa wa 18 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sawa. David anasema dada, vipi ulifuatilia Simba jana, ilishinda magoli mangapi? Simba jana jamani imeshinda magoli mangapi? Mtu aje anisaidia kujibu hapa, nimeulizwa. Jackson anasema salama kabisa. Ali anasema Simba katambulisha nani na nani. Haruna anasema dada, vipi kuhusu huyu nani huyu? Pistau. Okay. Ya Simba kweli dada, ni mali ya Simba kweli? Okay, nitawajibu baadaye kiasi. Gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, hili linasema Dr. Mwinyi, serikali kushirikiana na jumuiya Zawiyatul Kadiria. Usafiri mabasi ya umeme uongezwe wananchi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Dr. Khalid aridhishwa ujenzi ofisi bandari ya Fumba, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Majimbo 25 ya Marekani ya ushtaki utawala wa Trump. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 9. Kiwanda cha mwani cha Manangwe kumaliza changamoto za wakulima. Hemed, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Samia ikutanisha Afrika jijini Dar es Salaam ni leo katika mkutano wa mambo ya miundombinu. Wapo marais 6, ajenda kuu uchumi wa viwanda, wawekezaji washiriki zaidi ya 1200 kuhudhuria. Habari kamili inaendelea
katika ukurasa wa 3. Polisi Dar es Salaam yatangaza vita na wahalifu 83 wakamatwa. Kamanda Muliro asema da iko shwari. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Rais Samia shujaa wa kulinda umoja amani. TPSF yampongeza akikuza sekta binafsi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. BOT sawa kutunza fedha kwa kuitupa chini. Serikali kuandaa mwongozo maalum. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Okay, Msafiri anasema Yanga yamleta mchezaji bora mwaka huu, Simba kazi wanayo. Simba mnaambiwa kazi mnayo. Simba kashinda 2-0, magoli yamefungwa na Libase na Doumbia. Okay. Haya, Haruna anasema sawa. Tuliangazia gazeti la Mwananchi Huru Tanzania. Habari kubwa hapa inasema TADB yampongeza Rais Mwinyi, asema ameboresha mazingira ya uwekezaji, ameleta mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Benki hiyo imekopesha bilioni 15 kwa miradi 57 Zanzibari. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Tanzania kunufaika na fursa za uwekezaji, mkutano wa Afrika 50 ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Serikali yawataka wananchi waliwale kuendelea kudumisha amani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Waziri wa kilimo wa Sudan Kusini avutiwa na mfumo wa Toski kwa kudhibiti ubora wa mbegu. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. TIA ajivunia kutengeneza wahitimu wenye uwezo wa kujiajiri. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwananchi Huru Tanzania. David anasema sana kaka Jack, nakubali. Haya, hongereni sana wana Simba bwana. Naliangazia gazeti la Sauti Yetu. Habari kubwa inasema Dr. Mwigulu, sekta ya sukari inatufanya tutembee kifua mbele. Asema mwenendo wake unadhihirisha uwezo wa kujitegemea, ataka sekta nyingine zige mfano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Naibu Kamishna forodha Operation Thunder 2026 inaakisi dhamira ya serikali. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Bobise, Tanzania ina fursa kuonesha mafanikio uwekezaji miundombinu, ataja kilimo, uvuvi na mifugo kuchochea uchumi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Mkurugenzi Sinda Energy awasanua vijana kuchangamkia fursa sekta ya madini. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Sauti Yetu kwa Jumatano ya leo. Yes, na gazeti hili la Sauti Yetu linanipa fursa ya kupata mapumziko.